Jifunze kuongea Kiarabu online TV. Karibu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ma ba'du. Naam, tunaanza darasa yetu ya balagha ya kitabu chetu hiki Mabadi'u ilmi al-balagha al-juz' ath-thani. Katika muhula uliopita tulisoma Mabadi'u ilmi al-balagha al-juz' al-awwal, na katika kitabu hiki cha pili kuna baadhi ya vipengele ambavyo vinajirudia katika juzuu ya kwanza tuliyoimaliza. Kwa hiyo sitofafanua, nitapita tu sababu ni kama muraja. Kwa yule ambaye asiyefanya muraja juzuu ya kwanza na kuimaliza, na hapa tukawa tunasoma elewi, fala yalumanna illa nafsa, sijilaumu isipokuwa mwenyewe, jilaumu mwenyewe sababu ni uzembe wake kutofanya muraja. Kwa hiyo kama umeifanyia mraja juzu ya kwanza vizuri na umeifahamu, bi maana huko juzu ya pili utakapata wepesi, kwa sababu baadhi ya vipengele vinajirudia. Kwa hiyo sitarudia tena kutoa maelezo, tapita tu juu. Kwa pamoja ameanza na ilmu al-bayan. Kuna juzu ya kwanza alianza na ilmu gani? Naam, ilmu al-maani. Kwa hiyo hapa tunaanza na ilmu al-bayan. علم البيان نسمى البيان لغة ni الكشف والظهور. بان يبين بيانا اتضح وظهر. maana ya neno albayan katika lugha ni alkashfu wadhuhur, ni kufichua na kudhihiri au kufichuka na kudhihiri. Alkashfu kufichua, wadhuhuru na kudhihiri. Kisema bana yabinu bayanan bimaana ittadaha wa dhahara, imekuwa wazi na imedhihiri. Ittadaha wa dhahara, imekuwa wazi na imedhihiri. Kwa neno albayan katika lugha. Wastilahan, na istilah maana yake ni ilmu ma'rifati إيراد المعنى الواحد بطرق مختلفة في وضوح الدلالة. معنى علم البيان أو علم البيان اصطلاحا واصطلاحا علم معرفة إيراد المعنى الواحد، ni ilmu ya kufahamu kuleta maana moja bituruq mukhtalifa, kwa njia tofauti tofauti. Yani unatumia njia hii lakini maana yake ni hiyo. Si umefahamu? Yani kitu kimoja lakini unatumia njia tofauti tofauti, alafu kusudio la maana yake inakuwa ni moja. Fi wuduhi dalala, katika uwazi wa ujulishaji wa hiyo maana. Fi wuduhi dalala, katika uwazi wa ujulishaji. Kwa hiyo ndo taarifu ya ilmu al-bayan. Ilmu ma'rifati irad al-ma'na, ni ilmu ya kufahamu kuleta maana alwahid moja bituruq mukhtalifa, kwa njia tofauti tofauti. Njia tofauti tofauti, yani chukua mfano, hata kusoma shule kwenye mambo ya hesabu, inawezekana hesabu moja ukaipigia katika kwa njia zaidi ya moja, alafu jibu linakuwa moja. Mfano fi wuduhi dalala, katika uwazi wa ujulishaji, yani katika uwazi wa ujulishaji wa hiyo maana. Kama vile tunataka tuone uchambuzi wake hapa. Taarifu nyingine ya ilmu albayan, imeleta taarifu nyingine hapo kama mbili hivi. Anasema huwa ilmun yustata'u bima'rifatihi ta'biru 'anil ma'na alwahid bisuwarin mutawafitatin wa tarakib mukhtalifa fi darajati alwuduh. Sema ni ilmu ambayo inawezekanika kwayo kufahamu kuelezea maana moja kwa picha tofauti tofauti na mipandano tofauti tofauti katika daraja ya uwazi.
Hiyo ni taarifu nyingine ya ilmu albayan. Ilmu ni elimu ambayo yustata'u bimaarifatihi, inawezekana kuifahamu kwake, ta'biru anil ma'na alwahid, kuelezea maana moja, bisuwarin mutafawita, kwa picha tofauti tofauti, nakielezea kitu kimoja. Sawa. Watarakib mukhtalifa, watarakiba mukhtalifatin, na ile mipandano sentesi tofauti tofauti, fi darajatil wuduhi, katika daraja ya uwazi, maana katika daraja ya uwazi wa hiyo maana. Hiyo ni taarifu ya ilmu albayan istilahan. Sawa. Na ukisoma kwenye vitabu vingine wanaleta taarifu nyingine mbalimbali, lakini ikiwa maana yake ni moja. نعم. فالمعنى الواحد كالكرم مثلا في تعبير عن كرم محمد. معنى موجة. فالمعنى الواحد بس katika maelezo ya maana moja, kalkarami mathalan, kama vile neno karam kwa mfano, ukarimu kwa mfano, fi ta'biri an karami Muhammadin, katika kuelezea ukarimu wa Muhammad. Yani unatumia njia tofauti tofauti, lakini kama kusudio ni hilo moja, kuelezea ukarimu wa Muhammad, lakini unapita mpito tofauti tofauti. Anasema fa fi istita'atika, bas katika uwezo wako, idha kunta mutamakkinan, pindi utakapokuwa ni mwenye kuweza, min hadha alfanni, katika fani hii, an tu'abbira anhu, kumuelezea Muhammad kuhusiana na huo karimu, au an tu'abbira anhu, kulielezea jambo hilo, bitaraiqa mukhtalifa, kwa njia tofauti tofauti, ala hadha almaana alwahid, juu ya maana hii moja, fi wuduhi dalalati alayhi, katika uwazi wa ujulishaji juu yake, fataratan, bas mara moja, tastakhdimu sighat at-tashbih, unatumia tamko la tashbihi, ala turuqin mukhtalifa, juu ya njia tofauti tofauti, fi dilalatiha, katika ujulishaji wake. Fataqulu, unasema Muhammadun kalbahari fil ata'i, Muhammad ni kama vile bahari katika utoaji. Muhammadun kalbahari, Muhammad ni kama vile bahari. Muhammadu baharun, Muhammad ni bahari. Fahuna thalathu tarakib, hapo kuna mipandano mitatu ya sentesi. Turidu ma'nan wahid, lakini inaleta maana moja. Turidu ma'nan wahid, inaleta maana moja. Haya maelezo tushasoma juzu ya kwanza, au tujasoma? Kwa sirudie maelezo, atafafanua hapo mbele, lakini mwenye juzu ya pili atafafanua. Haya, anasema wa huwa karamu Muhammad. Maelezo yenyewe ni kuzungumzia nini? Ukarimu wa nani? Ukarimu wa Muhammad. Bithalathi maratib, kwa madaraja matatu. Fi wuduhi dalala, katika uwazi wa ujulishaji. Wa taratan, mara nyingine, tasluku tariqa al-isti'ara, unapita njia ya isti'ara. Mshasoma isti'ara ni nini huko? Kama hujafanya maraja, rejea maraja juzu kwanza utaelewa. Fataqulu, unasema sa'itu ila al-bahri lianala ata'ahu, nimeenda baharini ili nipate ata, kipawa chake. Wa taratan, na mara nyingine, tasluku tariqa al-kinaya, unapita njia ya kinaya. Najua maana ya kinaya, tumesoma juzu ya kwanza. Kinaya maana yake nini? Nani atuelezea maana yake kwa ufupi? Wewe sema tu tukuelewe. Kinaya, yani tu maelezo tu mafupi ambayo yanaeleka kwamba hii ni kinaya. Mjifanye mraja. Sasa kama mjifanye mraja juzu ya kwanza, humu vipengele vingi mtu elewa. Sawa?
Tafanya mraja juzuu wa kwanza, lakini kiufupi maana ya kinaya an tatakallama bi shay'in wa turidu ghayra, kukizungumza kitu alafu ukasudia kingine. Sio, umefahamu? Kukizungumza kitu alafu hicho kitu ulichokizungumza kwa umekusudia kitu kingine. Lakini kwa maelezo zaidi mtafanya mraja juzuu wa kwanza. Nafahamu je? Naam. Hiyo lakini hiyo niloeleza ni maana ya kinaya lughatan, lakini kama maana ya kinaya istilahan ni kuelezea maana ya kitu lakini ukatumia lisilo tamko lake. Umeelewa? Kuelezea maana ya kitu lakini ukatumia lisilo tamko lake halisia. Fanyeni mraja. Aya. Naam? Naam. Yani turidu ghayra. Aya, nasema fatakulu wasa Muhammadu kathiru ramad, Muhammad ni mwingi wa majivu. Nimesoma mfano huo umetolewa kule kwenye juzuu ya kwanza. فهذه العبارات المختلفة عبارة hizi zilizotofautiana kulluha zote waradat zimekuja ala taabiri juu ya kuelezea an wasfi karami Muhammadin, sifa ya ukarimu wa Muhammad. Maelezo yote haya hapo umetumia kathiru ramadi, yani mwingi wa majivu, maana anapika pika sana kwa na wakirimu watu pale wakija wanakula nini. Umefahamu? Kinaya hiyo. Biasaliba shatta, kwa njia tofauti tofauti. Biasaliba shatta, kwa njia tofauti tofauti. Wa taraiq mukhtalifa, na njia tofauti tofauti. Min at-tashbih wal isti'ara, katika tashbih na isti'ara. Wal kinaya, na kinaya. Watajidu anna ba'dha hadhihi at-tarakib, na unakuta kwamba baadhi ya mipandano hii awdahu min ba'dhin, ipo wazi zaidi kuliko baadhi. فأوضح الأساليب في الدلالة, بس njia iliyo wazi zaidi katika ujulishaji ala almaana, juu ya maana, huwa tashbih, ni tashbih. Wayalihi alisti'ara, na inayofuatia isti'ara, thumma alkinaya, kwa sababu kinaya inabidi mpaka uchanganue Muhammad mwingi wa majivu ndo nini, lakini tashbih inakuwa imekuweka wazi na isti'ara pia inakuwa imekuweka wazi, lakini kinaya mpaka uchanganue, yani kama fumbo fulani hivi. Umefahamu? Wasatarifu dhalika kullahu fi mawatinihi insha Allah, na utafahamu haya yote katika sehemu zake, bimaana atayaletea maelezo mengine mbadala. Walihadha tanhasiru mabahithu hadha alfan fi mawdu'ati thalath, kwa ajili hiyo yanathibitika mabahath, zinathibitika tafiti za fani hii katika sehemu tatu: at-tashbihu wal majazu wal kinaya. تشبيه مجازنا كناية. وإليك تفصيلات هذه واحدا واحدا, nachukua upambanuzi wa haya moja moja. Tumefahamiana? Ulikuwa ni kama vile utangulizi wa kufafanua nukta ambazo zitakazosomwa ndani ya mlango huu ilmu al-bayan.